Asante, nataka nipatie Pastor Judy akuje ndio atufungulie na maombi. Hako wapi wewe mchungaji? Karibu. Karibu. Haleluya. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Judia. Yesu ni Bwana. Hebu tuombe. Jehova Mungu, nasema ni asante kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo tumekuwa tukitarajia kwa muda mrefu sana. Tumekuwa tukiomba. Umetenda na yale umetenda tunayaona. Twasema ni asante ni kwa sababu ya kusindi kukufanyia kazi, na hata kufanya kazi ni kwa sababu ya watu wale umewaaminia. Naomba afya kwa governor wetu, umulinde, umuhifadhi usiku na mchana, kwa sababu wewe ni mwema. Kasi si rahisi, ni kwa sababu kutembea mchana wote, usiku halali mapema, unalala akiwa amesherewa, anaamuka mapema. Usipokuwa pamoja naye, usipokuwa upande wake, Bwana hataweza. Wewe Mungu ulidae, na unatuma malaika wa mlide, uwe unamulida, uwe unamuhifadhi, na unategua mitego yote yamewekewa na maadui katika jina la Yesu Kristo. Pia MC wetu namkabidhi mikononi mwako, ukasidi na kumulinda, ukasidi na kumuonekania. Mitego yote yaweza kuwa imewekwa na muovu, uwe unaitegua, uwe unaiharibu. Ni kwa sababu tumeona kazi ile wanaifanya, tumeona juhudi walizonazo, ni kwa sababu ya kazi ile wameaminiwa. Tuliwachagua na roho safi, tukiwa kitu moja na tukiwa na moyo moja. Na kwa hivyo nakuomba ukasidi na kuwaongoza, ukasidi na kuwarinda, ukawainue wakati gharika majaribu inayokuja kama gharika, uwe unawainua kwa kiwango, wawe wanapita katikati ya maofu yote, unawashindania vita. Tukuka na winuliwe, ni kwa sababu tumekuja kusema ni asante kwa sababu ya administration block ambayo imewekwa, na hii ni kazi ambayo imefanyika ni kwa sababu kiongozi wetu amekuwa na roho safi kutumikia watu wako. Pokea utukufu, pokea sifa zote, tubariki sote kwa pamoja, mdogo na mkubwa, na kila jambo ifanyike na ikawe sawa, na ukapokea utukufu, na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Si tupigie mchungaji makofi mazuri. Nataka tuende haraka haraka. Kavala ni alianza safari ya asubuhi, bado hatujamaliza, lakini kunao vijana wakapo, hiyo vijana wa kuna hiyo wimbo ya gavana. Kuna bado. Kwa hivyo hiyo sasa tutapatia, wacha nipatie sikuku kwa wapi? Sikuku, sema jambo moja, wewe ndio umesimamia hii area. Sikuku, kwa wapi huja makaribu? Karibu. Salimia watu. Haya ye. Wananchi wa Thika, mjambo. Mimi naitwa Shikuku, ni rafiki wa Kiambu sana. Governor, karibu sana. Na usikie umejivunia zaidi. Watu wa Kemosho, mjambo. Governor, unapokuja hapa Thika usiuziwe woga. Hii mambo kidogo kidogo watu wanajaribu kufanya, waambiwa wameshindwa sana. Na leo tunataka kupeana onyo kali sana kama wananchi wa hapa Thika. By force, by fire, lazima governor apewe heshima. Hii Kiambu, Kiambu mzima kutoka mwisho mpaka mwisho iko chini ya governor. MP ambaye amechaguliwa ako chini ya governor. MC ambaye amechaguliwa ako chini ya governor. Kama mtu anasikia hataki kupea governor heshima, anaweza hama aende mahali ingine. Ama namna gani? Huko anaenda kuweka mikutano watumane ati governor astuliwe, tuko hapa nyuma ya governor. Na hiyo ni onyo. Amezoea akitembea nasema onyo, onyo, onyo. Sasa leo afikishiwa ambiwa Shikuku ametoa onyo ya kwamba governor akifika Thika Town constituency apatiwe heshima ambayo inamfaa. Governor ndiye baba wetu, ama namna gani? Tumekuwa na governor watatu, tumoja na mambo kama ile. Tumoyona hizo hospitali zinajengwa. Tumoikuwa na kwa matangi kia. Watu wasituletee mchezo hapa Thika. Thika ni sisi, tutajiwekea ulinzi sasa. Ama namna gani? Kwa hivyo governor wetu, ujue wananchi wanakupenda zaidi na tuko nyuma yako kabisa. Boru, congratulations sana. Huyu Boru amelewa kazi yake.
kuna kijana moja ako huko kwetu Thika na inataka pia afikishiwe ripoti. MC wa huko Goriba. Nzuri. Ambiwe MP awezi mpatia kitu hata kimoja. MCA akitaka kitu anaendea kwa governor. MP akitaka kitu anaendea kwa rais. Kwa hivyo wazi niambia MP mwenye anaenda kuomba kwa rais na MP, MC anaenda kumuomba. Unamuomba nini? Unaweza kuomba uombe mwingine mwingine anaomba? Lazima uombe mahali kuna kitu ama namna gani? Governor moto yotare matuda doikagerio mahiga. Uraikerio mahiga tondo matuda maku mahano. Nogo ina matuda magiro gorauta kiro. Ama namna gani? Siyo sawa sawa. Kwa hivyo nimetumana Joakim na MP wa Thika waambiwe lazima gavana atapatiwa heshima. Na hiyo ndio tumetangaza na Mungu awabariki sana na tukaribisha maendeleo hapa kwetu. Asante sana. Situpigie huyo kuku makofi mazuri mpigie. Basi nataka nipatie MCA. Ndio sasa tuendele karibu. Yeah. Asante sana Governor Kimbanu wa Matangi na adwothe ya guku wathe na Ngai ni mwega. Niki mboekete yoguo nikunoga kana nikuhuta nikuhuta na fafa wa county agiuka tahutia doguo tahutia doguo ukoinuka wesa watu wa Kameno hoye Bwana Yesu asifiwe. Ah tabruke guoko ngithieguo Ngai ni mwega na hinde ciothe muri andu akenu tawihugure mwena uri orore ni urona hi iyo ni maendeleo masio maendeleo. Governor Kimani wa Matangi, mimi nitakuwa mchache wa maneno sana kwa sababu hatujamaliza ziara yetu, tulianza asubuhi na mapema. Kama vile huyo mnenaji amesema, tukaribishe governor hapa Kameno. Nimwedete mudhulio ti Governor Kimani wa Matangi. Kwa hivyo governor, mimi I always assure you ya kwamba hapa kwetu Thika sisi ni watu ambao tunapenda amani. Kweli ama sio kweli? Si tulimaliza uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 2022. Nitware kiria githurano. Na mugituhe wira. Kwa hivyo sisi na governor na serikali ya county agenda yetu ni kutimiza maendeleo hapa kwetu. Governor, hapa ndio Makongeni Polytechnic. Na ile polytechnic mimi huwa ninakuimbia wimbo sio ingine ni hii. Hii polytechnic governor ukiangalia vile ilivyo ilijengwa zile enzi za kitambo. Na hii polytechnic, Your Excellency, wakati tuliingia katika uongozi, mimi nilipata ikiwa na wanafunzi 26, Your Excellency. Na saa hizi, tumeambiwa iko na wanafunzi 139. Situpige makofi. Your Excellency, mimi ninakuomba. Kama vile ofisi mpya ile tumejenga, wacha haya madarasa ya kaa ile ofisi. Niguoka na tiguo. Si hiyo iko sawa kabisa. Your Excellency, tumekuomba workshop mbili na kwa hakika umeona vile hizo facilities zetu ziko na mimi ninajua hilo ni ombi ambalo utatimiza. Governor, nikimalizia, mimi ninajua wewe ni mtu uko na agenda ya kuendeleza hapa Kiambu. Wengine wakipiga kelele, sisi tutafanya kazi. Kweli ama sio kweli? Na mimi nauliza watu wa Kameno, governor apewe heshima ama asiheshimiwe? Si governor heshimiwe? Na nyinyi ndio ninataka niwaulize. Governor atakuwa anaomba mtu ruhusa akikuja hapa Thika? Ni nyinyi wacha niwastaajabishe kwa sababu labda hamujakuwa hapa. Tume soko. Soko ambayo ni kazi zetu sisi kama watu wa county. Madharau na kibuli tutamalizia hapa Kameno. Neguwa kana tiguo. Ninashukuru Mungu. Kwa sababu ile wakati mwingine walileta vurugu. Na siyo labda ndio mpango walikuwa nayo kwa sababu sisi tulienda hawa watu wa Kameno ni watu wa ngwana na mimi ninajua 2027
Mutekwe yugithia. Wega fiyo. Governor hii ni ya kwanza ya ECD ambayo imejengwa hapa Kameno. Imejengwa na ECD Center. Tero sio ge ECD Center. Tumejenga Kiganjo Prime. Ni kazi ama sio kazi? Kwa huu mwaka tumeingia, tunajenga Kimosho Primary ya ng'ombe. Wale wanatoka Kiang'ombe, Your Excellency, kuna watu hata wanasomea hapo wametoka Kiang'ombe. Sio ni kazi. Ya mwisho tunajenga kule Kisii kwa Madhai, Your Excellency, kurani za hawa watu wa Kameno. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, kule Kiang'ombe. Osio nwera kana tuwera. Asio gini mekire. Mbe mata, tutaenda kule Makongeni na kule Landless, mambo za barabara. Kabisa, Your Excellency, niko na mheshimiwa Jane Gaithia Dogo Jane ni ndo wa ihenya ihenya si umepea nafasi wahudumu katika hii institution ikiwa wakiwa meteremka, Your Excellency. Nakumbuka wakati tulianza kujenga uwanja kule tukafamba vile inakaa ndio tuweze kutengenezea hawa wanafunzi wetu uwanja. Your Excellency nikitamatisha, asanteni wanakamati. Nikitamatisha, the muti ene de mwedete. Adwa Kameno muti ene de mwedete. Si muli nitoa kwa. Sifuati governor, hii administration block tungepata. Mimi kama sifuati governor angekuja siku. Na nitakufuata usiku na mchana. Hata tukiachania kwa geti yako ukiingia Your Excellency, ile ngambo ni Wetaithie. Your Excellency, ukiangalia kule super highway iko na kwa sababu umetupa municipality, huyo anaitwa Kanyi, ni yeye municipal manager. Hey, huyu governor anatosha. Anatosha kabisa. Mimi ningetaka nichukue hii nafasi nikukaribisha Your Excellency, unene na asante ni sana. Nawaka sana leo. Na lazima mumechomeka chomeka, najua wakati sisi tulikuwa huko chini. Kwa hivyo nitasema tu haraka haraka alafu tujipange. Tena nimeona Mburu amemwambia mshike wapi? Na wakati mlishika nikaona vile mumeshikilia nikajua hiyo. Kwa hivyo tutapanga, sio? Nataka tu nifupishe niseme tunashukuru. Nataka nimshukuru Mburu, Mburu wa Kameno. Mburu
Mboro anakaa kama mtu anajua vile anafanya. Ama nyinyi mnaona namna gani? Najua zamani, wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Tukiwa vijana, unajua mtoto ulikuwa unatokanga hivi kama mimi, enda lete maziwa, ulete kai, kuna kasukari nyingine ilikuwa inafungangwa siku hiyo, kale kakuota kalikuwa kanaitangwa kwa lugha yetu kagwadiro, te kingine kalikuanga kadogo hivi kanusu. Sasa za hiyo familia yote inagoja. Alafu kama wewe ni jamaa ule kijana mtukutuku mtukututu mwenye hajui mambo ya kufuata sheria ya nyumbani, kwanza unapata jamaa ndio huyo anaenda unacheza mpira, unaenda ukule unakutana sasa, alafu unarudi unapata sasa mzazi hakuna kitu imetendeka, watu wakukula breakfast, huko ni vita tu. Lakini mtoto mwenye anajua ukitumwa na mzazi unatumwa ile kitu ulitumwa na unaleta. Namna gani? Huyu mlimtuma akuje tufanye kazi awaletee maendeleo ama aende akapiga. Jameni, wacha niwaulize nyinyi watu wa Kameno. Unajua saa zingine tunaongeanga watu wanakaa hii mambo ina. Yaani mnakumbuka tukitokea kuchaguana siku ile asubuhi vile ile shida tunakuwaga naye? Hapa kuna mtu anaendaka kuchaguana ati kwa vile unaona ni kitu ya kufurahia kuchaguana. Si ni vile uko na maneno unataka. Alafu unaenda pale unapigwa na baridi, unaenda huko unakaa huko siku mzima. Unataka mtu tu hakisha umweka pale, unaona ule jamaa atakusaidia. Alafu ukipatia mtu kiti, mtu kufika pale anabadilisha mbao. Unapata ule mtu ulituma kazi tena sasa mambo yake ni kujaza mfuko na kujisikia na kuanza mavazi mengine na kuweka sasa, hata wewe unakuwa kukaribiana na wewe ni ngoma. Anakuona mchafu ama namna gani? Anaona wewe ni mtu msumbufu. Ama mjui sasa nyinyi mkimaliza kuchagua watu wa kuchaguliwa wanaanza kuwaita anga sumbua. Ukipiga simu anaona hivi anasema ta wewe ni sumbua, anarudisha ama anakata ama namna gani? Yes. Lakini ukiona kijana ama jamaa kama huyu Mboro anachaguliwa anaenda kule alafu anarudi, anaenda anarudi anakaanga hapa, huyu mtu akona haja na kazi yake. Sasa na mimi wa Matangi kuna kitu mimi niliamua. Unajua ukipewa kiti ya governor unaweza fanya mambo mawili. Ukifika pale upige hesabu ya tumbo, na kazi yako sasa iwe ni kupiga hesabu miaka tano tumbo yangu nitatoka ikiwa namna gani, ama upige hesabu ya kuhudumia watu wako. Sasa mimi nilisema wacha hii miaka tano, na niwakumbushe watu wa Kameno, mimi ndio gavana wa nne kwa hii kaunti yetu. Watu wengi wanasahau kumekuwa na magavana wengine watatu mbele yangu. Sasa wakati mimi nimepiga hesabu mnilipa kazi nikiwa mimi ni kijana wa single mother, mimi nikiwa jamaa alikuwa fukara, mimi ni jamaa mwenye kwetu hakujachaguliwa mtu mwingine ati ni jina nilikuwa nauza, hakuna pesa ati nilikuwa ninakuja kuwapatia. Tuko pamoja jamani, hata nyinyi watu wa dhana kuna pesa niliwaletea mimi? Si mlinichagua tu hivi bure bure na una mapenzi? Sasa hebu epika hesabu, watu wamekupatia hiyo heshima, watu wamekupatia kazi na hakuna kitu umewapea. Alafu ufike huko uanze hesabu ati tutakaa hapa na mjumbe tupange ile kashamba iko huko, tuende tukule hiyo, tukuje tukule ingine hapa, alafu tupange pange mifuko, alafu sasa nyinyi ati tutarudi mwaka wa mwisho kuwapambanisha na shilingi 100 na 200 mtuchague tena. Jamani nyinyi kwa hii miaka ya hii 2024 na 2023 mnaweza kubali hiyo mambo iendelee? Si hata sisi tumechanuka ama tunakaanga wajinga miaka yote? Sasa lazima jamani tujue kupiga hesabu, uangalie ule mtu ako na haja na watu ama namna gani. Hii mambo ya kuja kushtuliwa shtuliwa hapa, mimi nataka niwaambie wana Kameno msikubali. Ndio unaona mimi nachukiwa na watu. Kade muhere. Watu wananichukia kwa hiyo kitu. Kwa vile mimi wakati nimechaguliwa watu walifikiri nitakuwa governor wa kuwasaidia kukula vitu, kukula mashamba, kujipanga nao. Sasa wakati mimi nimeingia kule nimekataa. Nimesema hapana, wacha tujaribu kubadilisha hii Kiambu yetu mara hii. Nikaweka ile pale mnaona making Kiambu great again. Tuwarudishie heshima yenu ama namna gani jameni? Yes, tuwarudishie heshima yenu kama wana Kiambu. Zamani sisi tulikuwa tunaheshimiwa na Kenya mzima hii Kiambu. Mtu ukitoa Kiambu unajulikana umesoma soma, uko na mpango yako, kule nyumbani at least kuna mambo tunapanga panga. Sasa sisi ndio tulikuwa nyuma miaka yote. Hapa huyu Mboro ameniambia mambo ya basari hapa. Nyinyi mnasumbukanga na basari ama hamsumbuki na basari? Si mnasumbuka naye?
Nyinyi wa mama si mnaamkanga saa 10 ya usiku kwenda kutafuta basari. Unakaa hapo kwa line mpaka saa 12 unasikia tena hakuna form, unarudi nyumbani. Mwenye unapata shilingi 1000 ama 2000 ama namna gani jameni? Na watoto hao wote ni watoto maybe waine ni wako. Sasa alafu mtu akuje kukuchezea. Huyo ni mtu anafikiria aje juu yako. Sasa ndio unaona mimi nilikubali, wacha wanichukie, wacha wafanye hiyo vitu, lakini mimi kuna kitu najua. Watu wakikupatia kazi, tenda ile kazi watu wamekutuma. Ama namna gani jameni? Sasa mimi mmeniambia tubadilishe. Ndio mnaona hii mambo ya basare nimemwambia huyu buru leo. Basare tunabadilisha na tuishaanza kubadilisha. Mwaka huu wote hakuna mama siku ingine ama mwaka 5 times. So sasa na usikie. Nane na mwezi wa 12. Alafu nikaongeza nikasema kwa hiyo pesa ambaye nimepeana kila mtoto hata kama ni wa nani. Pesa ile ya chini kabisa anapewa ni shilingi 1500 ya basari. Hivyo ni kusema kama wewe mama single mother ama wewe mzee ati mtu anakuona pale hivi anakuangalia kijicho, wewe ni mtu ambaye ulikuanga na kajob ilikatika, labda wewe ni makanga, wewe ni mtu nini, mtu anakuangalia vibaya. Nimesema hawa watoto wote kama uko na watano single father ama single mother wote unaweza somesha mwaka mmoja na basari. Mwezi wa pili kujia 1500, mwezi wa 4 1500, mwezi wa 6 1500, mwezi wa 8 na mwezi wa 12 1500. Au utasomesha watoto? Nimesema ule mtoto wa single mother ama mtoto wa yatima ambaye hana mzazi, lete. Kama ako form 1 mimi napatia scholarship na somesha mpaka amalize university. Na tumefanya hivyo. Hivyo ndio tumekuwa tunafanya. Niwaambie, unaona hii sasa shule hapa mbeleni ilikuanga hapa, ukiambia watoto wakuje hapa hawezi kukuja. Hii shule utakujaje shule yenye haina mpango? Sasa mimi vile umesikia ombi ambaye ya mwalimu mkuu hapa na huyu mheshimiwa wetu. Na tuko na ule anatusimamia hii mambo kuja hapa Ngorei. Huyu ndiye anatusimamia mambo kwa county, mambo ya hii kazi yetu ya hizi polytechnic zetu. Nimemwambia tukiwa tunatembea na tuishaongea tatukiwa kwa ofisi. Ya kwamba hayo mapendekezo yote yameulizwa, mboro apewe, mulete, tutaketi na yeye na huyu chief wetu anaitwa Nkorui. Hii shule yote, kwanza hizo darasa zote, vile wamesema zote, tunafananisha na itengenezwe standard mzuri. Ya pili, tutajenga workshop mbili mpya hapa, ambaye ni ya course hizo zingine zote. Hapa nimeona vijana wetu wengi na wasichana wanasoma mambo kadhaa. Nimesema kama ni hizo mashini tutawanunulia tulikuje tuwaweke hapa wasome na mashini mpya. Wale wanasoma mambo ya mechanic, nimesema tutawaletea gari ya kwanza, gari mzuri ya kujifundisha mechanic ya kisasa. Tuko pamoja. Alafu tutalete gari ya driving hapa. Ndio vijana wetu na wasichana wajifundishe nini? Driving hapa. Alafu mtu akitoka hapa ako mbele. Baada ya hiyo, hii shule haiwezi kukaa namna hii, ati ukikaa namna hiyo fisi inatoka huko inakuja ama namna gani? Hata ukikaa hapa kama ni principal za singile unakaa hapa ama ni mwanafunzi unakuwa unatoka na uoga. Si unaweza kukutana na fisi hapa? Na mnajua vile imejaribu kutusumbua. Isipokuwa nimekataa hiyo mambo ya fisi. Mlisikia vile nilisema niliambia watu? Mlisikia vile niliwaambia? Niliwaambia tumefika mwi. Hiyo mambo ilikuwa ya mazungumzo mbeleni kusema ati fisi kujeni tulimaliza. Sawa. Sasa sisi tunajipanga kivyetu. Wataona, watajua, waenda watafute fizi zao mahali tutaziweka. Hatutaziweka mahali kukaa, tutakuwa tunafunika. Na mnajua vile mimi nasema. Tuko pamoja. Kwa vile hatuna watu tena wa kukuliwa na fisi kwa hiki ambu. Hatuna watoto wa kupeana kama sadaka ya kukuliwa na fisi. Sasa huyu nimesema huyu sasa hii VTC yote hiyo. Hiyo ukuta yote mpaka chini tuweke ukuta. Ndio ikuwe mahali mzuri. Sasa nyinyi wacha niwaambie ile kitu nyinyi hamjui. Ile kitu hamjui. Sasa Wamatangi anakuanga na vita moja tu. Kwa vile mimi nikiingia hapa mahali mimi nasema weka ukuta, watu wanajua nimesema pima shamba yote. Na hawataki shamba ipi?
wanataka ikaange tu hivi hivi hapa, ati mkikakaa tena utapata mtu ameenda pale amejikatia, unauliza ni nini na ujui. Sasa lakini kwanza ukitaka tuende mzuri hii kwa mahali, kwanza tuanze na ukuta yote, perimeter fence, ndio kutoka mwisho mpaka mwisho wa shamba ya wananchi ikae ikiwa ya wananchi, ama namna gani jameni? Hiyo mambo mengine tufanyange. Wenyewe mnajua kuna watu wengine wamejifanya wajuaji sana. Ati mtu akienda kutafuta kiti anatafutanga kiti akiwa na hesabu nyingine ameweka kwa mfuko. Miaka hiyo tano mimi nikienda, mtu ukienda kuangalia akaunti yake, mtu alikuwa anaomba hapa kura, uwezi amini. Unasikia mtu amejenga huko magorofa, amejenga huko magorofa nyingine, amefanya nini na ni mali yenu? Nitwanjitana. Tumeelewana jameni, watu wetu hapa Athena, watu wa Kamenu. Wacha tukatalia hapo, tukae ngumu mara hii. Na mimi nahakikisha niwaambie na wahakikisha, tukimaliza hii miaka tano nyinyi mtaona tofauti. Tumeelewana? Mnaona mimi na wengine nikitafuta wamama, na sasa wewe nataka upange hapa kwa hii kiwanja hapa. Nikuje niwaletee tushui tule tuangu tule. Si niwaletee tushui jameni. Unajua watu wanadharau sisi wakiona ati mimi nafikirianga ile watu wako chini chini ati nawapatia tushui. Mtu kwa vile alibarikiwa yeye na nyinyi ndio mmebariki yeye. Alafu wanaona sasa sisi ni wapuzi sana. Ukifikiri kama huyu ukimpatia kuku yake tano, aongeze ingine tano kwangu, ifike kumi. Kila siku wako na mayai yake kumi. Akichukua mayai yake tano aongeze ilaliwe na hiyo kuku, atakuwa na kuku yake hamsini. Muniambie huyu mama, kwa hizi darasa unasikia zote nimejenga hapa na huyu mboro. Mimi napeanga watoto kila napatia uji, napatia mayai na ninapatia maziwa. Si mnajua namnea watoto wa nasari? Akileta mayai yake 20 nilimlipe 20. Sitakuwa na 400 kila siku. Huyo mama ako mbele ama ako nyuma? Atakuja kupangiwa tena na kumpatia 100? Si atakuwa mama anajisimamia? Sasa nyinyi wanaume, nyinyi vijana wa hapa, mjue nimepanga mpango yenu. Na huyu mboro akuja waambie vizuri. Kwa vile tayari nimenunua nguruwe nzuri ya miezi 3 tulikuwa tunagojea program ya kwanza kupeana. Vijana nguruwe 3, wazee nguruwe 4 kila mtu. Hii mahali unaona tunakaa namna hii, weka kaboma kidogo hapo nyuma ya nyumba, alafu wewe weka kurokotea ile mabaki ya chakula, tupa hapo. Miezi 8, mwezi wa 10 uza nguruwe 1,050. Uko mbele ama uko nyuma jameni? Na ikipata mimba ikuzalie ingine 20. Kijana si yako mbele jameni? So sasa sisi tunapanga mpango ya kusaidia wananchi. Ya mwisho ni hiyo yenye mmesikia hapa ya mataa. Huyu mboro tumepanga na yeye hapa tuweke barabara zetu zote, nitamwachia mashini za kutengeneza barabara zetu za kuingia mitaani. Tuko pamoja? Alafu nimpatie pesa. Na wewe mboro tusikilizane, vikundi vya vijana na wasichana wapatie kibarua. Wapatia kibarua. Alafu sasa baada ya hiyo, leo mmesikia tunaenda Kiang'ombe kufungua mataa. Kwa na haja naye ni kazi. Kitu moja tu nitamaliza naye ni kwamba mumfungie asiingie hapa kwa soko. Mimi ndio governor wa Kiambu, ama kuna governor mwingine? Simuli nipatia kazi ya governor. Kazi zote zinafanyika kwa county, inafanyika kwa county ya governor, si ndio? Na niruhusu ya governor kwenda kuona. Ya pili, kazi ya kujenga soko inaletwa na sisi, na kuna ingine yenye serikali kuu wanajenga kwa ushirikiano na sisi. Na kwa hivyo hakuna maneno mengine. Ikiwa ni kuja kuangalia, tunaangalia. Na sisi tunataka amani kwa hii Kiambu yetu, ama namna gani? Tunataka amani. Tunataka kufanya kazi ya maendeleo. Ama nyi wananchi mnataka nini? Si maendeleo mnataka? Kwa hivyo hivyo ndivyo tulivyo. Ile kitu isifanyi kelele, sipigi mingi, lakini uoga sina. Nyi mnanijua, si ndio? Simuliona hata mzungu mwingine akijaribu kunibabaisha pale ati kusema nisitishe shamba ya watu wa Kiambu. Muliona nilimwambia namna gani? Nilimwambia shamba ya Kiambu ni ya watu wa Kiambu. Na hata kama ni mzungu nako na pesa ngapi, hatumuogopi. Tuko pamoja jameni. Yes. Na hii shamba yenu ya Del Monte hapa niliwaitishia. Hii shamba ya Del Monte ni ya watu wa Kiambu na iko hapa Thika. Tuko pamoja jameni?
na mimi nilianza kulimwa hapa na hii watu mnaona wamechaguliwa shauri ya hii shamba yenu ya Del Monte. Walikuwa wameweka eka 100 wanataka kukula, nikakataa. Tuko pamoja jameni. So watu hawa waendelee na kunipiga yeye huyo governor waendelee, lakini hakuna mahali tutakaa kukata keki yenu ikuliwa na mwingine. Ama namna gani jameni? Hapo tu. Kwa hivyo tukigudhania huo sawa sawa tumalizie hapo. Nyinyi kwa vile nimesikia mmesema mambo ya hapa hivi, sasa sawa sawa. Si tuko hapa? Sasa basi tupange hiyo. Asante. Situpigie governor wetu makofi. Sorry. Asante. Mimi nilikuwa naomba tafadhali kutoka sasa.